Kamiti ya iratelefa mihango ya kura ya mawoni megie BBI, igitongorio ni mbunge Junet Mohamed na Dennis Waweru, ithathaurite irore milioni ithano na ngiri magana meri, iria iriga kuungania kuma kure a Kenya, igakinya irore milioni inya na ngiri magana mana. Kwa wale ambao wanafikiria kunaweza kuwa na mabadiliko, hao ambao wamekuwa confused wakisema sijui tuwe na maoni ingine ichukuliwe, we have been correcting views for the last 2 years. Na tumechoka. Irore isho nisho ito aliruo commission ya IEBC hamwe na direti ya kura ya mawoni. Ireaki wadho ifati egoshi dhuri maani guo milioni imu ya irore isho yete kireka direti ya kura ya mawoni yetu aruo buge inesio the share county. Na pia tumekuja na lori mbili ambaye imebeba boxes ambaye tutapeleka juu kwa IEBC, na pia tumekuja hapa na signatures ambaye tunataka kupeana kwa commission. Mwikiririti wa IEBC wa Fula Chebukati, akiamukira irore isho na direti yo ya wadho, augete nime kwa jireli ya Tũgũthũrima irore isho oreo, no matigwe kaguo matari na kĩgĩna, na riu mareda ministry ya kĩgĩna ihe IEBC besha, shia kumihotithi ya gukinyaniri ya mihango yo. IEBC ugete dekite madhafu mabesha iria rafatara, none ubete kamiteni ni ya gutrefa maudu megie BBI, na neguika madhafu mabesha iria IEBC rafatara, shia kumare ukinyagi ya hede ya kura ya maoni megie BBI, onagutuika hari hede IEBC, ya ugete mufagoshi owothe urafatara shirigi bilioni kumina inya. Kiama gea kanuna kio ni gitariri ya kunyita barude retio ya BBI, gekiulia hari ya taramieda matige kugathika kiria marauga ni ciegwatio iria mareta mihinga ya gucerithiria mihango ya kura ya mawoni. Yango ni kuwauliza ni kuasi kama vijana, be in the front line, tuhakikishe uhakikishe BBI imepita. Kwa wamama, gender parity iko ndani ya BBI. Ile bunge ambayo tutakuwa kwa bunge tutakuwa mwanaume na kuringana na mfago ya warutetwo Tũgũthũrima wa irore ufatie kureka mwerini uyo wa Dithemba, mwerini wa Januari direti ya BBI itwarwo bunge-ini cia kaunti thiini wa thikũ 30. Kuma hau mwerini wa keri bunge ya Senate na kĩbũrũri icirire direti ya watho wa BBI mbere ya kura ya mawoni mwerini wa kana kinyagia mwerini wa gatandatũ mwaka ũkĩte. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.